Asante Mungu kwa kunipa zawadi ya siku nyingine tena. Hii kwangu ni nafasi ya upendeleo. Wengine wametamani kuiona hawajaiona. Sio kwamba mimi ni mwema sana, ila ni kwa huruma na neema yako. Hakika asubuhi imependeza inaniruhusu kwenda kutafuta mkate wa siku. Naomba baraka zako ziwe na mimi, nikaguse uliponichagulia. Bariki kazi ya mikono yangu. Amina.